Ah, smoking. Ah, wewe umekuwa wapi? Na deliver kila mahali. Okay, fiti. Sasa tukaanze. Ulikuwa unataka at least umekuja on time, sio? Ulikuwa unataka unajua tunaangalia background, pia tunaangalia background zile iko, sio? Wewe ndo unanipiga kila siku. Sasa nilikuwa nataka unipige hapa. Unacheki venye niko hapa ngoyo. Unacheki venye niko hapa. Yaani nikikalia hapa. Unaona hii ni huku nyuma. Nataka yani kitu kionekane huko. Unacheki. Na kuget na kuget. Hapa hapo hapo kuget. Unataka ni play nyuma. Eh, nataka u play nyuma hivi. Umenielewa? Mimi simbolia ni kwa nini kesho? Kwa nini kesho? Safi bro nyuma. Mimi nimekwambia. So nataka nyuma iko aje. Azim. Nataka u blow. Yaani building za kio sana. Oh. Ama building yenyewe inaonekana. Hii yani hadi hapa inaona hii kuta. Sida hiyo inaonekana. Sawa sawa. Yote tunafanya yote. Sawa sawa. Mimi hadi ndio hapo. Ninja fine tu hapo. Tumesema nyuma ionekane lakini isionekane. Nyuma isionekane. Yeye iko fine. Sasa tunafanya hiyo. Tunafanya yote. Sawa. Sijui niko nataka tena unipige wapi tena huko. Ai, unaona venye hii kiatu zangu zani kali. Atumpigie kwa mlango wetu hata hapa. Hii mlango wetu hapa. Bali. Hii mlango usionekane kwanza. Nipige ionekane. Hii mlango kionekane mimi pesa hakuna. Ionekane lakini isionekane ama unaona. Hii mlango isionekane. Oje uje ukafanye. Tunapokuwa nataka pesa. Tunafanya yote. Kwa nini kesho? Umwagni. Campus life ni umwagni. Bezita ni umwagni. Gashi ni umwagni. Friends wa gashi umwagni. Wi-Fi you ni mwakni, umwakni, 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 umwakni. Mimi umwakni, waloro umwakni. Jesse umwakni, Shalom umwakni. Rose umwakni, Paris umwakni, umwakni. Impact Photography Video Graphics will offer indoors, outdoors, baby shower, birthday parties and also weddings. We also offer video graphics at a cheaper price and ground set level. Don't hesitate to reach our website at impactphotography.com. Quality is our middle name.